Mgogoro unaoshuhudiwa baina ya wakulima wa miwa na usimamizi wa kampuni ya sukari ya Nzoia katika kaunti ya Bungoma ukatatuliwa baada ya mbunge wa Kandui Wafula wa Munyinyi kuandaa kikao kati ya viongozi na wakulima wa usimamizi wa kiwanda hicho. Mike Kagwongo na taarifa hiyo kutoka Bungoma. Kwenye kikao hicho, washikadau hao wameafikia na kuwa lazima kampuni hiyo iweke mpango dhabiti wa kulipa malimbikizi ya wakulima na pia kuhakikisha mkulima analipwa kwa wakati ufaao anapopeleka miwa katika kampuni hiyo. Management should make prompt payment for cane delivered to the factory within the specified period. Hata hivyo, usimamizi wa kampuni hiyo umetakiwa kuimarisha utendakazi wake kufuatia malalamishi ya mara kwa mara kutoka kwa wafanyikazi na wakulima wa miwa, huku wizara ya kilimo ikitakiwa kuunda bodi itakayosimamia kiwanda hicho. We appeal to the national government, the Minister for Agriculture and His Excellency the President to appoint a board of management from Nzoia Sugar Company. Together, we can take this company to where it should be. It has been a journey, ladies and gentlemen. We are midway. We are confident we shall complete the journey. Kutoka kaunti ya Bungoma, Kiarifia TV 47, Mieni Mike Kagwongo.